Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini unabarikiwa na huduma yetu ya DCC, na mimi Prophet Jonathan pia unabarikiwa bila shaka na jumbe fupi ambazo tunakupatia kama sehemu ya kujua nini kinachoendelea katika ulimwengu wa kiimani. Nataka tena nikujie siku ya leo popote ulipo kwa andiko linalotoka katika kitabu cha Yoeli sura ile ya 3 mstari wa 14. Yoeli 3:14, maandiko yanasema, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana i karibu katika bonde la kukata maneno. Haya ni maneno ambayo yanatoka katika kinywa cha nabii anaitwa Yoeli, ambaye miaka mingi iliyopita alionyeshwa jinsi ambavyo Mungu amechoice kwamba dunia hii iwe mahali pa watu kufanya maamuzi. Kukata maneno maana yake kufanya maamuzi. Dunia hii ni mahali ambapo hapa ndipo watu wanapofanyia maamuzi ya kwenda jehanamu, na hapa ndipo watu wanapofanyia maamuzi ya kwenda mbinguni. Hapa ndipo watu wanapofanya maamuzi ya kuishi maisha mema, na hapa ndipo watu wanapofanya maamuzi ya kuishi maisha mabaya. Katika maandiko yanasema ya kwamba makutano yameonekana katika hilo bonde la kufanya maamuzi. Lakini nataka nikuambie, si kila mtu ambaye anaishi kwenye hilo bonde anapata uhuru wa kufanya maamuzi. Kwa utafiti mchache niliofanya kama mtumishi wa Mungu, kuna watu ambao adui amepofusha fikira zao, wamekosa maamuzi. Wamo kwenye bonde la kufanya maamuzi, wako kwenye bonde la kukata maneno, lakini wanakosa maamuzi, wanakosa kufanya maamuzi. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu kabisa nyakati za leo wanakosa maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, wanashindwa kabisa, wanaishia kuwaza, wanatamani waoe lakini wanakosa maamuzi. Wengine sio kwamba hawana fedha, wengine sio kwamba hawana mali, wengine sio kwamba, lakini kutokana na mifumo ya maisha ambayo watu wanaishi, wanavutiwa na ile hali ya kubahatisha kwenye ulimwengu, lakini wanakosa maamuzi ya kuingia kwenye ndoa. Wengine wamekosa maamuzi ya kuwa na maisha yenye mvuto, wanashindwa kuamua aina gani ya maisha waweze kuishi. Unaweza ukamkuta wakati huo huo anatamani awe mwanahabari, wakati huo huo anatamani aweze kuwa engineer, wakati huo huo anatamani aweze kuwa mhubiri, wakati huo huo anataka awe fanya biashara mkubwa, wakati huo huo hana maamuzi, anaishia kufikiri, anatamani kuwa mhubiri mkubwa, anatamani kuwa fanya biashara mkubwa, anatamani kuwa presenter mkubwa, anatamani kuwa mtu fulani wa talenti kubwa, lakini hana maamuzi ya kuchagua kipi anataka na kipi hataki. Tuko kwenye dunia ambayo maandiko yanasema ni dunia inayotumiwa na watu kukata maneno, kufanya maamuzi. Niko hapa kukuambia, inawezekana wewe ni mmoja wapo wa watu wanaoshindwa kufanya maamuzi. Unatamani kuishi maisha matakatifu, lakini unakosa ujasiri wa kufanya maamuzi. Inawezekana kuna mpenzi wako anakupa wakati mgumu wa kufanya maamuzi. Inawezekana ndugu zako, familia yako inakupa wakati wa kufanya maamuzi. Sisi watumishi wa Mungu tuko kama support yako ya kukupush ili ufanye maamuzi. Ni kweli unaweza ukakutana na maumivu wakati umefanya maamuzi. Maamuzi yote yana maumivu yake. Unapotaka kuoa, kuna maumivu ya kuingia kwenye ndoa. Unapotaka kufanya biashara kubwa, kuna maumivu utakayokutana nayo, vikwazo vya kibiashara. Katika jambo lolote ambalo unaamua kulifanya, lazima mbele kuna maumivu. Yesu Kristo alipoamua kushuka ulimwenguni aleta wokovu kwa wanadamu, alikutana na maumivu, lakini maandiko yanasema katika Waebrania alivumilia mateso, halafu akastahimili msalaba, na alipokwisha kumaliza kazi yake ya ukombozi, akainuliwa juu, akatukuzwa, akapewa heshima kubwa kuliko heshima zote.
Ninayo habari njema mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Una kila sababu ya kuchagua kufanya maamuzi. Unaweza ukafanya maamuzi. Tuko kwenye bonde la kufakata maneno. Usilazimishwe kuishi maisha ambayo hayana aina fulani ya upekee unaoonekana. Kama umeamua kuwa mwanasheria, kuwa mwanasheria. Kama umeamua kuwa daktari, kuwa daktari. Kama umeamua kuwa mwenye haki, kuwa mwenye haki. Kama umeamua kuwa mbabaishaji, kuwa mbabaishaji. Lakini lazima ufike mahali ufanye maamuzi. Na wakati mwingine naweza kukushauri, wakati mwingine unapogundua kwamba unashindwa kabisa kufanya maamuzi, hata ya kusoma neno, hata ya kuchukua hatua ya stahiki za kiimani ama za kibiashara, jiunge pamoja na watakatifu wanaoenda kumtafuta Mungu. Omba Mungu akutakupa neema. Na mimi pia nipo hapa kutamka neno kwa ajili yako, ili Mungu akupe uwezo wa kufanya maamuzi na hatimaye siku za usoni tusherehekee maamuzi yako ambayo umeyafanya na yakawa baraka kwa jamii kubwa ya Watanzania na watu wengine duniani kote. Ninakuamini unaweza. Mungu akupe ujasiri. Ni nyakati za kuamua. Fanya maamuzi. Simamia yale maamuzi yako. Katika challenge yote, pambana. Fikiria namna ya kuweza kuvuka vikwazo na Mungu atakusaidia. Na kwa maombi tunayoomba, Mungu atakusaidia. Hakikisha usiondoke kwenye hii dunia bila kuwa na matokeo makubwa ya maamuzi uliyowahi kufanya. Ndio maana wengine wanaacha watoto kwa maamuzi mazuri waliofanya, kuwa na ndoa nzuri na wakaza watoto. Wengine wanaacha makampuni makubwa kwa maamuzi waliofanya, kapambana changamoto, wameachia familia utajiri na mali. Wengine wameamua kusimama na imani, wamefanya maamuzi, wamesimama na imani, wamerithisha vizazi vingine imani. Hayo ni maamuzi mazuri. Tuko kwenye dunia ya kufanya maamuzi. Mungu akupe hekima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka nikuombe msikilizaji. Wewe ambaye una changamoto zote, magonjwa na aina zozote za mateso, na kuombea Mungu akupe neema ya kustawi katika nyakati hizi tunazoishi na kuvuka salama. Nataka niombe nawe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamuombea mtazamaji huyu ambaye anaamini neno. Wengine wanatamani kufanya maamuzi makubwa ya kibiashara, wamezidiwa na adui ameshika fikira zao. Wengine na maamuzi ya ndoa, wengine kuokoka, lakini wanashindwa kwa sababu adui ameshika fikira zao. Ameonyesha vitu vingine ambavyo ni artificial wala sio halisi. Ninaomba kwa upako wako ukamwezeshe mtazamaji huyu aingie kwenye ulimwengu wa kukata maneno, na maamuzi yake yakasherekewe miaka 10 ijayo, miaka 5 ijayo, miaka 20 ijayo, watu wakasherekee maamuzi ya busara aliyoyafanya. Naachilia upako juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtazamaji, ninakupenda, ninakukaribisha pia PCC. Karibu PCC Tabata Segerea, hapo ndipo tunapopatikana. Na Mungu amenipa neema na upako wa kuwafungua watu. Watu wanaponywa, wenye HIV, wenye kansa, wenye magonjwa sugu, Mungu anawafungua na kukaribisha. Na wewe ni zamu yako. Mungu atakuponya, atakuweka huru. Na kama umekosa kabisa maamuzi, nitafute kwa wakati wako. Na nipigie hata simu 0655 110050. Tutashauriana, nitakuombea na utatoka na wazo litakalokuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Endelea kutazama vipindi vyetu. Shalom, shalom. Amen.